Yohana asubuhi leo Mungu ni mwema mengine ninazitiono masaruma yana walimaji. Kamwendonda huka maradhi nezibundu kine masoha. Bamenji uangalizi wa tukufu wa Facebook FM walikayao mstaminanga mlungo harumai mala huma tukufu hanyu wakumuri mjunda hundani wakumuri mjunda obonze nana walikayao nyuta uza mdudungi harma eze siti mbali na mbali walikayao mlungo makateno harma wananyasi wa henuri mfo manama sagaf nana walikayao mdudunga harma iradio kazi. Je suis Abdou Shakur Moussa Soulamadi. Nana suis Ramadan Iboura Oulio Barakuda. Wakumori mbidunga wa harma ze radio zundo harma shu shamwali shu shanzwani. Nana ze siti mbali na mbali. Huja ze radio zundo harma mikabala ikaya ora hakuwa jari juli za ofisiel. Ama usa na warengi mipango ino itamba za harma ule mengu. Lazima rimtoseni hanje manrufu. Adota samaha hukana renje za jumaze dakika kama laanda ikayao suka badzimanani harma uhusu eza shelewa hindi harma nti hanu. Nana mvahusu oze habari za lai ya harma nti. Aba ngenga arjomto sani hanje manduvo. Sikuwa leunu gasina mada vuba kamuhimu kabisa. Anizindu ambao mada itimbi. Hodiho ngarjobili li ambao mvahusu o. Enamna waziri wa hele bwankanga bwana Kamal Swefu ya nzuo ya rende tsinu hamashini iteya ya jirende juma ze sharia bali na bali tsindo kuto vadabu no ujika ni alonuo usoni mwana na mawazir shangu anzo leo yinu ya jihenti mjuma ze sharia garjo mbe je zamanu rimambe ukana ngeladimuwe mindu iko bonsi bwana Kamal Din Swefu ujokana e wizara ya finance yinu ikana wandu wenji wa ibiraya wetinde wa mando wala wetinde wa muso jobi la ministre de finance ngarjobi le mbabe le suala le wajau le biri le mbabe le suala la likia na on ye le suala la he era wika ya o era yinu irende ha mkoba wa mapesa wa bandi ya madhamana iwatajirisao ngarjo jajele ze harma le suala linu erina nwendo ndondo. Enamna ye bijeti vori jihunda wa harma ele suala la hera yinu. Kawa tihaki leo yinu ya ba ministri do finance ngurengo rayu ya 17 milyon hena mwezi. Tepeje renge rayu ya 16 milyon hena mwezi. Idunge ya wahata ye maduanye. Gamjo jeleza le suala linu na hunu gabu wa komori wa inshi yu harma maisha madziro ya usiku. Tihaki. Gamjo jeleza le suala ya okana. Yande maswala na jojibiwa. Ni masapa anga wahe enzi miatwali. Namjo eni sambabe le suala linu. Hata mpaka leo inu bwana Dr. Salami Abdusalami ngujundo harma pasio harma shesu wa shanzuani. Salami ti mahakama ti mbandu kutashare choka yonzi.
ye hakimo matafiti hatimizo mjaradahe hau transmete gusoni mwa ye procureur de la république kaonde commissaire wa kile serikali harme ye commissaire harme cour d'assises hatampaka ndaba hayinu mjarada unu ufubu mtoba harima suala la kijini bahari hunu rileme mavushe hatu raisi sambi mkinishiha ya hukumla banda ya hetu mshasi wa handu mengar jamba ukana nefuhe ngera mbenkonze holiho le suala linu libakisha idu kumkama harima ya sirkari ya gwanzi maikaya wa harima tabu hithi razifanya 999 milyon KMF ahari de mapesa raisi sambi ya tuhumlao ya jari jezi harmaze kesi za dahula yangala na tena yangala kabisa mzee mwenye baraka wa sedi swalihi haparwa kidharu rema katirzaba wa yani ngujihundu harma shesi wa shamali daina hamidukari hila harma mwona anu mahusus ikaya ungu watoka honana daona lekungumano la he ejuma madaula lekungumano ya hino afriken mahususu duwa ushuliha ni hao ne sécurité ne amane harma e ino africaine ngarjo biri le babele soale wa jawri biri le mbabi le soala la hera is azali ka ngar biro mbokana c'est fini ye récréation ya wana chama wa SRC ngedi ngosi wa bulensi ndu joba sauka eni yakanza yanu hano eni yakanza jazemba sa jazemba chenge bidu la is azali ile yokana ensi inu inuma hamfuka remkama randi sese wa iruma o wana ujua wake malakal muluku wale wae wardi watumeza hezi lembo ni wajuhu ngebidyo ngedi ngose serse wale yokana yensi inu kwa na ujua irenge mulukul malaki ngarjo bili li ambabi masuala yao shara hale janji ya harma masuala nupia kama laanda subiri li ambabi li suala lahi mahakama ya ukana hata mpaka ndaba hainu bana Abdallah Abdu Hassan gujihunro iho magobani ya unroni cha esi rujohele waja ukana riparisa waziri wa mahakama ikawa waziri hoi. Namna aja dojo uka waziri mwandilifu. Na yu waziri ya fungwa hasibabu tuhumo la unyanganyifu la mali ya daula usoni maproje ya edukasyo ya kaniyo. Ewe waziri hajo ishele maprizonye jekaya o. Tunoka wa yansiye mprizonye. Ani wa yansiye gadra. Jai ama da shanfu wa yansiye gadra. Ufungwa reka nzima. Reka hurende reka kujarenda. Sha ufungwa hasibabu wizi. Ufungwa hasibabu wizi. Ha? Tunoka kwa shelo wana nyuhu maprizoni. Ize tambuzi wa hundrao. Sha lewe inu kwa mungu ni mwa wandu watiria wa silisili. Nesuala la Abdu Abdu Hassan. Ili ya tibenefisie umro wa hoda honi iho. Ha. Tukade siyasa wa ya ubomoha. Ha. Tukande siyasa wa ya ubomoha harmi wa shiridimani. Tizone sa inga msisi ndio kana. We mundu maula na sharifu. Yalo shini. Uto ushila warenge. Wa shiridimani. Chate wa shiridimani. Eze mvuza hazo ziro hazende shini. Haa. Masikini wa onajai depite. Shahu uja uka uja unikuwe mahakama. Haa. Leo inu uja usamize maprizone. Kutina wandu warendo na ekatine maprizone. Ranzo usiku wabiro magobani wa watunda. Hembamba hamna wakafabina. Donc lazima libiresu wale ukana tampaka ndaba hainu bwana Jai Ahmad Shamfi hazia le swala la Abdallah Abdu Hassan ili ati beneficie umroho ikaya utizone sa ukana namna jemjo hele oba ukomori ngabu wangu watu humlua sibabu kudeta rekaya nrabo rekaya kuelisha watu humlua wafungwa zifungo za dahari mikalo zire jezaru wangu wangu kabati ya timizimu hamagobani wa beneficie wa rutolo ende zao leo mru yafungwa sababu tuhumu tabiri ya maandamano ikenge magobani hata mpaka ndaba hainu cha ili juelewaje kwa neti zona take waziri hoi we mru yafungwa sababu wizi akungutwa bati mdeya na Muhammad Ismail hamba ukana ye mru ya hibe ikatamba mizi abotile ya mru njabahare ndaye changu tuhumulwa ni mahakama ngamzambondo hatuhumla ni mahakama. Hametewa detention provisoire. Hata mpaka ndaba hainu. Rahaka rajaparo ona. Yekirtasi ya ukana Jai Ahmad Shamfi. Harahati wane mahakama. Kajarenda ndo mkatraparo yona. Don karna uzele suela lina mboka Jai. Wewe ansiye gada. Ufungwa
asibabu widi wa detournoma wa ufani wakatokana e projet education 3 iyo beke chez sage pour achisihe beke ndorenga dahari magobani chatino porozia le swala dino waja uti no porozia le swala la humedi msaidia ukana gabidiyo ni roho humedi msaidie mwambie ya roho bunkera jihundrao harmaze pando nenda juzingiza hansambo yata upando wa magaya ulo iko ya jia jeleze harmale suala la hega lawa haukari nika mezi kumena minane mezi kumena minane le suala nyunga ljo hisa hamna wakafabina eze miliari za tolo harma le suala la gala wale nizene njaba hazinyangana ngibidu ya jia jeleze haukale kale wosir kale kamidi mwambi wa kumori mwanika dati eze nungo kazi yafanishika wanure je wa kumori wajawa wambi ya ukana angarita hao samahabu wa kumori manu ngo fulana ni fulana kazi yafanishika hizo dinamna daula kia ufanishika kamuna ujua mbloka hama wandu watatoneo beweke ngaramboka nusu ya hanyo msamle nguhaze ankiri kamtuelo hedu ni ya indao yukale waziru wa kamidi ujua uhimili wa kumori wanike promise harmanti zinduaji waziri hamando hii yoto fuli wabwe hato ula shai nyinti mahususu wadu wajore mema koti the delegation zende lado muona na humfereshea cha waziri hamando ya jani kuwa kumori tamaya ya ukabani na suku fula nungo fula nungo hisa hata mpaka ndaba hanyu kabati suivi kabati tambadongo zimaliza wa kumori zitolo wakartujo manungo shai zida ziba hibahi zijezi kamande armada auje kamande loteli ambango ndo ya wahi mwali loteli ya domili ya mrujoka na milioni nzima ya mapesa ngea shindi ya njei humasi humazima natuporo yona hema italien ngebidu humedi msaidie ni wando haya bakartu mdeya shangebidu ya jajeleze harma omjarada unu awa ngeye wando wana diveru watiti raka hanza ruwabirili na mjuu harma le suala la waziri wahele bankanga ya dhaminishi waze banki bwana Kamal Dine Swef ya ukana riwa unu harma le journal al watwani ya ukana Kamal Swefu ngwanzu ya fanye konkuru husu wa unu madirektor administratif unu waporo madafu simbi simbi le suala linu ikanga lifanishi hao yo simbi kema kwa unu wa rekrute wao wa rekrute wa konkuru anini ya stahiki yani kiwa itike mwana hatu shasi wa hanjume karna ujwa uhimili ya Sharia shirwari ilo wakana sharia shaleo shinu shamba ukana yema direktora administrativu gebiduwa unumiwa par dekre au arete yoluwa ilo yabo an konsertasyon ya he yema guvernueri au yema komiseri wajihundrao lewe inu kamaluswef kuna ujwa ujwa yema sihu mazima wende wa fikiri tabiri ujwa uvarie sharia lewe inu wono na fikira njema wanzo witenziani nungwe inu nyangu wakanga ni asamble ya asamble ngiyo asamble ya guanzima yani dirange ya Ankara wartuanda rambe serse kamtuwe helu wa mwede mabakaranzile o ye madafu mwajodo mwajodo ni mwa parkonkuru kwenye mjoke madepite mwajodo mba wii mwajodo voti rahana uka mjemdu wa rie sharia harma ali suala linu nabanu itikede madafu bahi kwa Kamal Swef wakuda timizo universite jana waja kwa uja urengu wa waziri amikalo zirejeza manu emanu kabla azari ukamruhindi na singa riju wawe hazi ya uto wakati wakofanya hazi ho system za nasyon zwini nabwa dosye na dosye zilo ya wariziju wawo emanu mshangaza wamba emanu mregu wa kriteri hindi lewe yinu ya utimizindi ya utimizindi wa universite anu kabla azari kwa timdaka mjwani harmenti yinu mkaba hanu kamdaka babiza wandu lewe yinunga waziri baza li wamana mumtuje wamumtuje demala ulo waziri leo babani kani hajura hane ziri makazizi wazo mnugu firikare nga waziri bani nga na kompetansu kujare nga waziri bani nga na kompetansu waka ujoka uyonesa raha azalia jaka raisi riwono jahidarusi lewe yinu kaidarusi kwe mdumishwa daula shari mmonu hafanya hazari mabanu fulani banu fulani jawasaya shani marengwa mawaziri hasibabu yezingu manu fulani na mbionde hamba habi doga yaboka Kamal Swef
kuna ujua uke mjume sharia. Stop. Ekonro uzingizo ngo wahara wambia. Ketina, oteze fushiheru ufanyila wanane mawaziru wafanyili yao. Lebo neyo, ne madhara u. No utihinu uonesa wananyuhu. Duhandani, lewo inu, uono waziru ulu armesirikali inu. Wazi ya mamba habari, mimi minti naezi, wazamba oo, minti naezi, mingami waziri foto. Duhandani uono direktori, wakamili ulu harma sosiete, aumdu ulu harma yezi, sila minza mba ungo wenji. Wazambao, minti ujua rongo oo, minti na rongo oo. Haukana, beke ni wasanga na mbokana ni mabweze, ni wasaya na mboka, baundi wa mawaziri na madirektori. Na warumishi wa sirka ni mabweze, waka mchokiri. Mdu ya ni mahadekri hamanda ni ya ni mahadekri nzima. Ya jariba zizi. Yudofa saa kule. Awitifu demisu ya nendeza. Chacha do kiri leo yimu. Edekri ya mnome. De ya mnome. Ya jebe nteza shihere. Mparona ndo waziri. Ndo ya parore mambe. Ni mwana ni waziri. Afreta ni mngarika jari mwa. Faiblashi wa usoju. Ni mwana ni waziri. Kama lusofi ya mrema. Izono ngo. Zilu ya wazona ushahidi. Emu isha subutia za mbaba hanu. Emu isha subutia za mbaba hanu. Yota kabarifu ulo na bandi ya madhoma na waruma harmeti yinu. Donga na mboka manisoefu. Kuna ujua uke mjumaze sharia. Kwa hundu wa uzingiza kwa tuhambia. Ikara isi azadi kwa tuhambia ukana non. Au fanya arete. Fanya arete. Kwa hende waziri. Shakuna ujua leo inu ujua watasi. Ujema mbe uka wadusha nje kwa morifa na mna wanzao. Itili yao. Nunga wangu harmeti yinu. Nijuwa batija hu. Narambao, watina uteza shihere. Watina upamru adabu. Cha adabu mbali, matuanzi mbali. Haki mbali, utofu adabu mbali. Narikera adibuanru wanu, nguenda uhakura, ane miziki. Yewe, kama nusofu negarala honga nenda umbiyo. Yewe. Kama nusofu negarila honga nenda umbiyo, shele. Evitesi warwari ya harma negarila hu, yewe. Bisali roha yesi ziyemu nga lendao. Bisingi no seti yemu nga lendao. Nungu. Karambao ya ukana tihaki. Harumale suala linu. Na usisindia haruma suala hamanda linu ya ukana lewe inu. Keti masuila harumenti inu. Ya uka erayui. Erayui wakati ono. Wananyasi waecha bakati la interneti ya. Waunese de pondovi ya hao ya ukana. Ngabo bijetivore harumai maguvernueri ne. Zisi waza ne. Na bandu za dhwa manazi, zuluwa mwezi siwa. Minga mboti jao. Mtuwa milika mshahara wa 3 milio. Unikoma guvernueri na mtuwa mgazi jao. Nemu mwali, nemu mzuwani na mdu 3 milio. Mtuwa milika efon ya hao. Kwe yuhe ya habana mashaka. Yuhe ya habana mashaka efon spesiali hao. Auze lojumaza hao, zuhe ya habana mashaka. Mpaka waje wa hale mhono unuge wanikiwa. Mtuwa mini, kayonde bijetivo rivumbulu hao haramanti inu. Mtu amini, ebijotivori, vumbu leo harmenti inu, mimi, mbukotia kileo ino ka ministri do finance, tibu leo atakabaru walo hama, yekomori, shinu itea, na mbuka mnungu ka uho mwezi ngeni kwa 18 milio ya erai, ya manura yu ministri do finance, ya 17 milio, yotide saleri ya hahe, yotide saleri ya hahe, yonde erai bahi 17 milio par mwa, Ya TPG ambese ngure ngo 16 milyon entre guillemets. Idungia ya dafwa ngure ngo ambese 5 milyon. Idungia hata iwasule ma député hata iwasule ma douanier. Na mangaleze mali hizo zitolwao hena mwezi era yunge ngendao. Na bunga bumijika yo kwa tina nzia. Na bumijika yo kwa tina maji. Inde enzi la zoka tira rango huru. Ye moroni de kapitali ketike na shida inezo maji. De moroni kapitali. Ijoenezo wa majije. Na yavo, isha jotogeze mapesa, ya eneze maji, nga hakazo mafumvili kwa bandhi ya wangu. Nga mabukana, ija wakati, ya sirikali mnege desizo haramira yinu. Nisokati utotajirisa wangu haramane suwala yinu. Na munga baba hangu ya jowafai. Rana ministri do finance, ulibo 750 mil par mois, salari ya hae. Ulibo elojma, ulo na telefoni, ulo na karbira, na gara la sirkali. Yarmia jakazi wana rayu ya 17 milyon tina mjuma ya kado ya nikiwa. Bure, hauke rayu inu wa nikiwa,
Ari wakina ye watika wedi. Badi bure. Badi manu kero watu ushonara hana on. Okaundo wedi watu kufono harumenti inu. Aringwa inji kwa nikoe mapesa. Ili wakina ye wake makimu. Na ya woka bati wangu wabayeze roho rahana on. Kairi wangroze na aljana wa o. Walalao rahana wangroze milioni wa waluhunu. Inamna wadiyo harumenti. Donku. Nesu alalienu ngedi ngosi. Ngebiduo li ruanrazi. Rihensi ya wakanan tuwa minika. Ezizema guvernoeri ini. Na baano lesu ala mtena. Wano sirikali mfanya asizi. Mwamba ima komiseri ini mewaziri wazisiwa. Wakawenjeza depansi. Nesina mahamingavi baanoze posto zo zitolo. Karjaporo ambi yulu waze kesi za hema peso baano ya beho wa wawo. Shailo su ala jino wajuja rijogu ujarinanuwe. Donku karambayo wakana. Nesu ala lahi rayu inu. Alhakika kweli. Ngebido li julandazi. Mimi nge tijuhamba. Mbese ma duanye. Labda iladhimu mbese wanikiwa irayu inu. Mbese istahiki. Wasimbu hao lejua. Wando watema pesa ya nwa wasimbu hao. Aze lejua liwarema uporo. Ni mashake warema. Shema depite. Ni mawaziri. Haa. Mtuwa ni rae roli. Ya kwa ruhamanda wanu. Wende wa kenti ya wadonikiwa. Wadonikiwa mali na mdani wena usiku. 17 million wa komori. Ministry of Finance. Yonde rayu, au plus mjuma yao. Na mwimashine. Enti ito polo developia na mnaje. Eba ni tanze ni hatu wa mbubo hatu, johunda pare na mnaje. Na mwema pesa jote pare mdu mzimangu rengu hali. Na mwema pesa anweka kaka hundilo haruma konti spesiali. Enti ni njodo za Gaza Hanuru. Ria kende rayu inu ba. Mjole na mne enti ni ya joza Gaza Hanuru. Haa. Eba ni komoringe juhu mdu aji. Amtaone lewe. Eba ni enti hatu kwa doka na shirika na mvyo na mnaji. Eba ni garjoka na maji moronije. Moroni. Mtufu mbwe miji ya saya. Eforehe sirkali pia. Lebarundo wangu. Lutoshida wa ineze maji. Ranzi vuvuni hata zil maju. Da. Ranzo kata mkolo hata mpaka ndaba hainu. Kabati sirkali. Sida ya zalibahe. Kabati sirkali ya jamamu. Ya parolo leya. Kabanu ashe. Wanu mkomori ulo. Ulo mji fulani nge beuzi honde maji inu haki ya hahe moro yale vuvuni ya suri zili maju ya wabahi abo njumaya ntaka bati mjumaya ani abo wasana jitihadi hata mjumaya donk lesu aladinu hija wakati buwako mwori ya ukarikenti ni madhu wa mana wa daula mlifikirie lingosi ya ukana tujibe ira uyuni tolwa tulamarbari na maji swaya urenge zanzia. Swaya utapare, swaya utamaji, au swaya angalieze lapitali za mabavu, zito lapitali, au zihu lambilansi zibiharu mimi jikawe mijinu, nguwa nisho haru mahali nziro, au zire nguwa zi lapitali zibu zibiharu mainvestisi mazinduaji, za joka na mdali katinoka, bandu ya wandu waje wadio, anizike zike mbaji waza hao zido wahamia, ha? Madepiti warenge raji na mna wantao, mawaziri warenge, tizone sabangu, Ministry of Finance 17 million, TPG 16 milyon. Idunga ya wata yedafu wa hafu ministro do finance ngunikiwa. Iseho uladuani. Iruho hawa ndo pale. Kamutuane ima pesa upia. Ha? Kamutuane ima pesa. Na mwaze ima pesa yao harimwa. Harimwa mwaha izo miliari ngabi za zokazi njara mwiti inu. Ezo zokazi saidisha nungo hindi. Narutoma kana ima pesa anuri ya saide wa unufulani. Ripuwa mkati. Auri puwe jao. Auri saidisha jao. Tileza wafilisha. Aunga rujo mingu rashitaki. Aukane manungu mkuya hao. Raporte plenty. Raporte plenty. Kuja wajeleza harma. O unyanganyifu unu. Awenge tkanani birine mbabi hao. Fui beketi detaye mbabi lesu alalinu. Change bidio yedi ngosi. Rikensi. Wanruwa sinde lesu alalinu. Yokana trose tro. Heniatuma hasatumu. Rane janji harma lesu alalinu. Lasta alamina sanvi. Gamjo tingeleza mbabi lesu alalara isazali. Nupio numero 6. Ya ukana nge bidu nge ningosi. Rais Azali. Ya paro wanachama wa SRC. Ya jawa hutubili ya ukana. Heni ya kura hakura. Mahamfukare. Ya utoka za tiyo. Ya uvura. Na utojihubia. Eka uronda ezi sairuma. Eka uronda naimu samlende naimu. Eka utajiri msamundu utajiri. Ye mahamingabi mbiruma winu. Mweshele wananchi ningosi. Mweshele kangabu wandu wafanya honu. Mtumbiri mtundaru wasi nakawa ni mbahindu. Na bonusu ya hanyu nga mlao mdibi mshira tapubedi. Mwishilikari menti inu nga mwandukaya angu wa juhao wata si.
hatampakadi ito basi na kama wavuzumro ngedi ngosi ya siyasa ya penzelea ilona raisa azaruso ni mabandu ya wangu waka penzelea nabu penzelea nabu poe mezuri armone su aladinu poe do mezuri armone su aladinu wakuna ujolo kara shaturi Mohamed El Badawi yede ya vure hidro karbiri ya bali mguru guri yende ya kaze ya abu ya vureze mfia mfia nzima na mnainu ya ihumise ya juhere ngwa ya bewa ambasadori kuna ujolo kale obwa na abu ya kesoneleki yende ya hamu ikama mdu ya atasarvieti harma kopo la maji hani hototiaja uhatotona hatohumise kapjama kisha tamba hindu ike mdu uwele ngwa ya nomewa ya bewa ya bewa depite hakadha hakadha ze distingu zo zinji haa ila demunga ningosi siyasa ya penzele na munga mwono uswalo magobani walo yiku aari suala la lengo haa chaa karo jodo jile suala na ukanana ziwa hunde bao karo wambi ukana wanuwa nukwa tuta hawa wanzao wanuwele za isazali yu hanza wa wanyanganya oo shandu wajikurusa waze mba shangana mboka siyasa ya impunite ilu wana isazali usuni mabandu ya madhamana waha haa kebidio ni madhamana wa serse ngedi ngosi Mhebo juu mkeenzi, yeshinjo basa wakamna ujua mlengenzi inu ikeitea. Kamna ujua mlengenzi inu mkeha maa, mbuka tunungu hazi nba ula tindasi. Ha mtimnike marisha iba kajarivoti, mtifenja iba kajarivoti, beke tundu habari, aari. Kabo shirika onzonda porte plenty, batambari Said Umari, kudungu ni kwa marisha nishehani, hezo ndrabo. Said Umari nasume hitima kwa hezo ndrabo ka, eze marisha nene za shahani kutuni kiwazo. Ntoma izaze moto bao utsiwa ni kozini kwa Nardas au ntwazi ni kwa ndobi esha engodoka uhana ule hasana bo Said Umari ya ukaze marche mkuu za shehana ni kozo tidawe au ndabo to uzamba au ndabo to hamba akartuzi jonga rizijuao rianze ndo sengizo yabo banga bana dungo hama kikamira shita na marenga ta mafuka shiki hata na mlimare kani mwa renge nji sakamre ne nenga rjuha boka shehani kajana fanya pel dofur komer telecom Harmima gara kwa mika Said Umari. Harmima gara kwa mika Said Umari. Na ufari. Shimejua baruano. Ajafani apel dofra anumene suwa na nini. Hatuorenga hawa nika. Inda shitaki. Karuka za drabu. Banga mwa mwadukara dungu hambaze nungu za mwadungu hama. Mbuna hea hata ya hobi mguni. Shangaru jo hamba. Ukati haki. Donke bidio nge nigoese siyasa ya impunite inu. Inu ya penzelea. Ya ulopo azaneze marche bure banani koze marche wanata mukatujwa wanwana banikenge tsungo nikiwa mru ya wavote au mru ndao jodwa chakutujwa ta wangu hindi dwani kiwaozo ani msajaja donc sha lo so ala jodo li jatena la ule detail oso ni chere kam tsoka rona bilje na mwendo mbali harma ele suala la docteur Salami ya ukana ti haki atampaka ndaba hainu Salami ndare mbatulo harma pasio harma chese shanzuani Wanuwa hanuweka ya uzo ududu usazo, ani zo luka na hii. Ani tujue roho mloni izo ni madhwamana, mruma haramenti inu. Ya uka guvernuri la kamini, nguvernuri la kamini, elu parlo peplo. Ha? Yende ya rengwa tulu harama pansion, pansion zwani. Inu mahamira rungandua tse mwahawane, no. Turose turubu mahakama. Harama mjarada wahisa ngasina mahamidi mkama, ranzo mjarada uhisa. Eka mtu mlika liberte provisuari. Boko wati mdu jota waka. Eka ya kanauta wajoka hapa shata wa hade. Mwa mlika liberte provisuari. Na udoli ndia mahakama. Shamdu hamando ikwe. Enguvernuri elwi. Mumrega mumtaru mapansu mumhenti yabo. Na mnoka hizo masula. Ewe. Mzembudu kujaka urongo amba urende na ikazi yenshi. Eshele. Ewe nyo ndwa mahakama. Kamna uja mauri mnambo kanaari. Niko amri. Ni ilande hazi. Wanuye ngabwe hazi mbadi, ngabwe unanya mbadi, ngabwe ubina damu zo mbadi. Shakika kweni msirenge guvernor wa kamili, una mru mshe ya uandru wa ashena wana wa kamili, endoktor wa kamili, umrege mamvulu muyabwe maha inuyo tipi ya choka yao. Ani watofond maha hata. Sido kama mfungu bae, cha mwane mumrenge mumtaru mapansi yo mumrenzi yao. Zo urisa, zo ududusa, zo unuka naibu obo sirkali, Ngenigo sibo mahakama, ikamdu utubisiwa atamana mtiti. Natojwa baa, cha tihaki. Tihaki, narujo uzamba, narujo zishemeze. Kanga mwando mbiyo dialogu na dulugu na tijihindi na ugalagala.
Shalinu. No. Yutuka uladi musirikali mchona haya. Shere rione haya. Rione haya rimfungu weba urisa. Vortuwa shidara mhukumu. Shakweli kweli kweli ranziru. Hata mpaka ndaba hainu. Haa. Donc. Losu ala la udunga harumima katia jao. Wajao nga mjonganya. Haji ito la kitangazaji la kijini bahari. Ngabo mavusha ukana mkinishia na isisambi. Ya hukumula. Bandia yetu mwa Ramadhan. Mgunanzi. Okabo. Riwa suyu ya Ramadhongo. Cha. Sibahanjume. Nefuhe ngera mbe mkuonze. Na zifanishe ranzi. Ngera mbe zifanisha ukana. Sisirikali majaba anu harama konsei do ministri. Majama rambe uka mjara da fulani. Ngojoka usuku fulani. Dati fulani. Na bala ula upepo mwatoka usekuwa. Haa. Kabati rjouzi amini. Kabati rjouzi kubali. Njouzi ama bosirika. Donk mzee jini bahari. Harime mafushe ya hae. Ya ukana ngabo mtualamu. Fanishi yao makati yangu. Ya hanza ra isisambi ya hukumulwa. Bandia hitu mwa Ramadhani. Njamba kweli. Njamba angazo ufanishiha. Sha hatu umerulo nilu la kijini bahari. Eze nungo ngizo mtualani. Saharu mwale suala lino rifana tabu hithi. Rijuwe. Heba banda isisambi kaya itoka hukumulwa. Gutumulwa ralinga. Aari. 999 milyon. Mapesa ya shikomori. Dao ya tuhumlo ya ukana ya nyangani ya harumao mjarada wa situa antekonomiki. Ribaki haukana mashishio kuveti. Rijeri nindi ya mjarada unu. Rijeri juo mwiso ya mjarada unu. Ikangojoka uporo ukana mwiso. Haukana rambilo wa zinduaji. Tanga rambilo wa zinduaji. Ngarilo rijuwe banuno uso ni ihu. Kajo kiri banuno uso nijera mba zinduaji. Sha ilo zisu la kitanga zaaji. Awenge rika anti. Rilinde, lesu ala hilo, holiho, dizo rizishi yao, holiho dizo rizidunga o, upepo, si upepo, ngarambao, kweli ndabo, almuhimu, sisi kartina desizo final, wondo walo niyo shangarambao nweka yao rizi, ngarisina o, Franco-Morien, ahari ni mapese kangu tuumla ukana, haya vubu harma umjarada wa situante ekonomik. Mzee mwini baraka wa sedi swali haudunga na na Dr. Hamidu Karihila, na anaye apeli ya Joezi, ujilia ye comrade, ujihundo harma, elesiwasha mali, usoni mamparo ya parwa, ne, ya apeli ya Joezi, haukanangwa onanao, ne, inyo African. Lesu ala alibakishaba na haukanesu onalaye upozisyo linu, mruka tujua ya mbeje, haukane upozisyo ngendao dan tule sans. Ani mdua ya wano nondo ya haukana, ngabo beke kawati utahani ya objektifu ngeo nzima. Changa bo babandani wa fikra. Ulo nabai na heja ni yamu nyibaraka ujide komred nana ye fronkome. Beke kwa tu zamba shasiti wanatiti ngarelo ya ukana. Ngabo mbahuma perempeta ilo bahanu wangu. E wangu wangu wadoshila wane na ezije. Na uha wawu hawawu kwa tushiliana. E na mnajeri johe lewa bo wakomore ukana. Petetri ntujua. Mnibala kage na haki ukana da present for masorulo nizo. Kijini bahari ndo ukana. Wamba ukana ye frokome. Inatende namna kawidike enti. Wafanya kudeta ya baruani na razida. Wamungu wamba ukana. Angilende namna kawidike enti. Undo bahanu wakahoja umhitalifi ya nofikra. Baina ya he. Yesente. Apeli ya Joezi. Nzuani ya marshi. Komredi. Waona tengwela hao. Waoye from kome. Yatanganya yundo l'opposition. Yatanganya partiza saya. Mwaona tengu la hao nguendao. Almuhimu. Ribakiba mirilinde. O wadoja ne kupu. O ndo rujua mbaka wando wa shinza. Ukana kariti na mbidi rujua ishangiria. O rujua shangira wajua ribalia. O ushinji warenikeo. Ijua mkine keti keneze jani buzizo mbidi. Nke wanwaja kwa mimi kamambo. Yo opposition. Ijuu ndao harime puvu. Waluhu yo. Ngani ngetabisha wazali rahani opozisyo ilo ito arme pouvoir ani nuze ze klasi ni arme CRC na hula na hunu mimi analizi hangu ngazi wanao nziro gani ngizo nziro ngazi wanao mbananku raha ne opozisyo ilo harma ilo kinyume na zali ngwaona nao ne system de nations unity rekebeshwa wano haukana opozisyo. Kati ya jotanga niya hindu jima. Par exemple, leo yenu.
Bo mama dali swali ya to apt ya utende opposition. Hezi fungalonize. Mataba kama nibaraka sa niswani ya tende opposition. Zajanibu pia zikodingo ni mahi. Nga mbali wadu shina wa wanimbana mkuu. Rahana huja ukari. Leo mgula vure hunu. Swama uya vure hula. Baruani na razida. Wanitengwe la haudinu. Mnibaraka. Idibana. Dr. Karihila. Na hunu wanitengwe la hunu. Enga rijo wa swidiji. Na hunu walonezi mamboka na manuezi hisa. Chenda watu opposition kali. Yone mana Raulu na Umuri na Gulamali wavula tengo la halo. Wenda zao. Emanandi yo. Hakuna kwa tushinda wao wao walunga mwendo mzima. Wawa hanu wazima. Ena mungu tungo vula tengo la handa hula. Ha. Mdu kutuko vura tengo la hendaru. Mdu katujua ya mbeje ya miyani. Kasu wata elezejo. Yopo donku. Na lori wona ukana banurizamba ho. Wajihunda ho haramashe suwa shamali. Haramamona ono urja. Urja. Kwa wajua unana ono sistem dana sozuni. Kaya wata gamona ono wafanyo angazija. Waka watanganyo anduanu. Idibana na mnibaraka. Na wawo wawuna na nejuma madaula. Ngarlindawo zjoula wana. Huligo banurizamba ho. Mnibaraka waseliswa lengujundo harama. Eshiwa shamali, ili, kwenye harmai apeli ya parani apeli ya joyezi, ikawe apeli ya joyezi, itangani ya mufumazi njizilo wa hari yao, ikaya o, wanoti pia mwa wanao, nembana ilo kinyume na azadi. Alimuhimu, zejani mbuzi nzombili, kwa ati dakor harmai dialogu, ama nisu alaudunga harma zihabari zijao. Hata mpaka nda hawa, nga rachomni kani winjwa maile zosonema, ongona ano, dharura ufanyiwa o, osikuwa maudu, baina hena shozuini, Nize movement na zone saba anu razine hiyo mali. Na rujuhu mnikani winjwa maelezo. Harumwe makati ya jao. Eze jama pia salamu. Asantum wa ilalika. Mimi. Ile mwe shafu mbamba ulio. Ubeidilahi ulio wa mshangama. Wahathumani wa isufu wa fumbamba. Eze jama pia salamu. Asantum wa ilalika. Eka wafanyiwa. Omzinga ujo. Na ushelezate na kwa usikuwa mahudu wa jono Faransa wa isama nurizamba o warenge nzia wenda ranzine wa Bruxelles wenda wa Jimmy Zema damano makubwa holigo yezensi zahe Afrika utangane neo European kwa unanao ranzine wa Bruxelles abenge yota rifara niko wakatenda unu ya ukana wanualo kinu menera inestirikali ya azali wa nurizamba o direksyona yiko Bruxelles almuhimu Nefuhe, ngera mbe nkonze.